Kwa majina ni Christine. Mimi ni mkulima wa One Acre Fund kutoka kiwanja ndege Saidi. Kabla niingie One Acre Fund, nilikuwa napata gunia moja, nilikuwa nasumbukana juu nilikuwa mpaka ninunue niende nifanyie mtu kazi ndio nipate ndio watoto wapate kula. Juu hiyo gunia moja ilikuwa inachukua tu kama mwezi mmoja. Alafu inakuwa imeisha. Ila niliingia One Acre Fund, nilipata mahindi mengi na nikapata kuuza kwa hiyo mahindi. Ndio nikaanza kufanya biashara yangu ya kupiga mandazi. Nikapata hiyo pesa ndio napikia mandazi. Kitambo nilikuwa nasumbukana kulipa school fees ya watoto. Lakini sasa hivi nafanya biashara yangu nalipa. Nalipa tu sawa. Nilifika darasa la nane na ningependa watoto wangu wasifike kiwango chenye mimi nilifika. Watoto kusoma mpaka university. Na ni muhimu watoto kusoma juu hawatafanya kazi kwa bidii vile mimi nilikuwa nafanyia watu. Ndio wapate kuendeleza maisha yao. Au kisoma wenyewe watapata kazi nzuri. Watakuwa na kazi yao wenyewe. Hawatakuwa wakifanyia mtu kazi ndio wajiendeleze maisha. Na sasa najisikia sawa juu vile niko One Acre Fund inanisaidia. Ile pesa yenye ningenunulia chakula hiyo ingine kama mahindi ndio nawanunulia hiyo. Weekend ikifika, watoto wangu wakikaa hapo nje, wakianza kucheza, wanajenga nyumba, wanakimbizana, wanafurahia sana. Juu wako na afya njema, wako na furaha, na pia mimi wana furaha. Yeah.